wapo watu kila kitu ni kupinga tu. Na wanapopinga tuna information zao nyingi. Lakini za nyingine tunawahifadhi tu. Wapo wengine wanahangaika kutafuta data especially kwenye madini kule. Anahangaika we anatuma message kwa wala nao watafuta data. Ati nitashitakiwa. Wewe ukishakuwa mwanasheria unaogopa kushitakiwa? Waje nitasema siku nitakapopokea hiyo ripoti. Lakini kwenye leo ana nakupongeza sana, nenda ukafanye kazi. Katumikie Watanzania, kamtangulize Mungu. Kafanye kazi ya Mungu kwa ajili ya Watanzania. Katatue shida za Watanzania. Za wana CCM kazitatue. Za wana Chadema kazitatue. Za wana CUF kazitatue. Za wana ACT kazitatue. Za wale ambao hawana chama kazitatue. Wote ili kusudi tujenge maendeleo ya kweli kwa Watanzania. Unafahamu wewe Mheshimiwa Ana, mimi nilipokuwa nikiomba kura nilikuwa na nadi ilani ya Chama cha Mapinduzi. Yako mambo muhimu ninayotakiwa kuyatekeleza mimi. Nenda ukasimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Uweze kuona. Mimi nina imani kubwa sana na wewe. You are capable. Utafanya kazi nzuri. Kusema utasema tu. Umeshaingia humu sasa, wengine wanakuonea wivu. Wapo watakao kuonea wivu wa kwenye chama chako. Wapo watakao kuonea wivu waliokuwa wana CCM walitaka nichague tu kutoka CCM. Wapo watakao kuonea wivu hata wa Chadema kwa sababu sikuchagua huko. Pamoja na kwamba wako wengi wananiombaomba paka wabunge. Lakini nimesema hapana. Nataka upinzani uwepo. Kwa hiyo wewe kafanye kazi kwa sababu nina imani kubwa na wewe. Sikutaka leo nizungumze na nilikuwa najitahidi sana. Lakini umenigusa pia wewe maneno yako kwamba unakwenda kufanya kazi kwa ajili ya watu. Uliletwa duniani kwa ajili ya watu. Ulipozaliwa wewe kuwa na chama. Chama umejikuta huko. Hata mimi nilipozaliwa sikuwa na chama wala sikujua chama changu. Nimezaliwa na wazazi wa chama gani. Lakini tulizaliwa miongoni mwa watu ambao tuna wajibu wa kuwatumikia. Na Watanzania wanahitaji zaidi kutatuliwa matatizo yao. Kama wana changamoto za maji wanahitaji watatuliwe changamoto za maji. Kama wana changamoto za barabara wanahitaji kutatuliwa changamoto za barabara. Kama ni za maslahi yao wanahitaji, kama ni mtetezi wanahitaji, na hayo ndio Watanzania wanahitaji. Na mimi nimecheki kwa muda mrefu na ndio maana sikukuteua tu siku miaka miwili iliyopita. Nimefanya utafiti wangu, nimechunguza, nikakuona kwenye moyo wako na mwili wako na dhamira yako unawapenda watu. Ndio maana nimekupa position kubwa sana ya mkoa mzima. Ukaniwakilishe mimi. Ukaiwakilishe serikali. Nenda ukafanya kwa ujasiri mkubwa. Una uwezo wa kuweka watu ndani masaa hata 48. Na kwa power hii niliyokupa leo, yoyote atakaye kusema na bahati mbaya aje akusemee kwenye mkoa wako, shughulika naye. Yoyote atakaye kubeza, kasimame naye. Kwa sababu sasa una power na power is power. Power is power. You have the power. Wengine wanasema, bwana kamati ya Chama cha Mapinduzi nasema mjumbe mkuu wa mkoa. Kwani kuna ubaya? Kwani wewe unahitaji barabara? Kama kamati ya siasa inahimiza barabara, wewe ukiingia mruka wahimiza wajumbe wa CCM barabara ni vibaya? Kwani utashi wako nani anakuzuia? Ukiamua kwenda CCM nani anakuzuia? Si ni kama ambapo hawakukuzuia kuingia kwenye chama kingine. Kasimamie utashi wako, kasimamie utashi wa Mungu, nenda ukafanye kazi. Na mimi nina raha sana. Nilipokuteua sikukuuliza. Ulikuwa na uwezo wa kukataa. Wala sijakupigia simu tangu nikuteue.
na bahati mbaya hata namba yako ya simu sijui. Mashahidi wote wanajua. Sijauliza hata msaidizi wangu, hebu mpigie fulani, sijafanya hivyo. Nilitaka nikuteue utashi na dhamira yako. Ndiye nikutume. Kwa hiyo ninashukuru kwamba umekubali utashi wako, umekubali uteuzi wangu, kulazimishwa na mtu. Pamoja na kwamba ninafahamu wapo wengine wamenuna kweli. Waache wanune, wewe kawatumikie Watanzania. Mimi nakushukuru sana Ana, Mungu akujalie. Na nataka kukuhakikishia serikali itakupa ushirikiano wote. Na chama changu ninajua naibu katibu mkuu yuko hapa. Atakukabidhi kama amekuja na kitabu cha ilani ya uchaguzi, cha yale tuliyoyaahidi katika mkoa wa Kilimanjaro ukayatekeleze. Na hicho ndicho kipimo chako cha utendaji wako. Nina uhakika you have a bright future. God bless you.